Wewe boya wewe lete basi hiyo gari bwana huko kama unacholesha mchana huu bwana. Ah ah tulieni hivyo hivyo mnajua mimi nimechanganyikiwa uliko nyinyi. Kwani mimi nimewalazimisha muame mchana? Msinisumbue bwana. Taratibu taratibu. Chapa basi kiongozi. Kila mtu hadi ajue kabisa wametimuliwa. Tunjenja sisi hivi mtu pakanga. Nanipangia mnanipeleka peleka. Mimi mtu mzima bwana. Tena msinivuruge, pangeni mizigo yenu mwa hakika imetimia tuondoke. Mbavu nini? Ona ndaro, ona ndaro inatembea yenyewe gari eti ona. Apo. Kazi kweli kweli. Haya. Mbona vitu vyenyewe mjamaliza kutoa nje ya sini? Haya, bado kitanda hapo sijaona, sijaona TV, sijaona friji. Vipi mnauza ice cream? Ah, mnapaka rangi kucha eh? Ha? Mna nani hapo? Brother, tusikizane vizuri. Na mnapaka kucha. TV, kitanda, friji, vina kuhusu nini? Uwe fanya kitu kicho kuleta, pakia mizigo, tusaki tujazia na watu. Steve, alijazia watu. Mana kuna tenga na kupakia kuhusu? Mina jijua, Steve, mina jijua. Muda wote, ndalo kausha, na kujua. Mwezo kafanya vitu vya ajabu. Steve, wewe ongewe. Afu, wewe. Mbona wenzako watu wanakuja na wasaidizi wa kupakia mizigo wewe umekuja peke yako na shida gani ndugu yangu? Sasa nije na mwenzangu kwa vitu gani hapa vya kumtu wa kumleta bebe aingize mkatika hii gari? Wakati nyi wenyewe ndio wasaidizi. Tosha kabisa. Hebu fanyeni hivyo twende bwana. Afu kama ngo unafanya kazi baya. Napenda utani. Hivi eti kaka labda tukuulize. Mtu anatakiwa kae miaka mingapi bila kulipa kodi ndio akae mwezi mgani? Miaka mingapi? Hiyo itakuwa nyumba labda ya baba yenu. Mimi nyumba yangu mwenyewe mwaka mmoja tu na kutimwa siku hiyo hiyo. Meta masiara kwa nyumba za watu. Na tupakie vitu tuondoke. Pakia basi. Haya ndio mambo ya kuongea. Ngoja kwanza. Naona hapa mna vitu vya sauni. Mnapaka rangi ya kucha. Mna deli kabisa barafu najua hili. Hamna hata ice cream. Ngoja sija kuona. Oa Steve, sasa hivi simngebeba tu na bodaboda jamani tunasumbuana mnatupoteza lenu bure. Unalisikia Steve tungebeba na boda? Unalisikia? Pakia tondaro achana. Usishika chupa ya chai. Steve, chupa ya chai pakia hiyo anaweza kaipasua huyo shika. Ah, shikilia company dog. Oa tukwe kama coffee unajua. Tunakuwa kama coffee sasa hivi. Na day yake lakini. Hei tunajumlisha hesabu kwenye gari kama kofi kwenye mbunye. Takuwa nishapata hela bia. Siku hizi kupigwa hela bwa. Mjini ya. Sabi jichatua hivyo hivyo. Nana utujui wengine akili zetu. Oya wewe. Mama angu. Ndaro minta litukuanga ni vibebe kwa kichwa hivyo.
Nilibeba mwenyewe bana kesi. Mimi kwenye deli huko. Wewe siongei ya mwisho ya kwa siongei tena mimi. Utalia. Naondoka hata na taa simwache tu mnaendelea swali. Hii si taa mbele. Ule unga si uto unga. Uo unga kanao mbele kule. Kikiumwaga yani ni kama azima shika. Unga kanao mbele kule. Hii dharau bwana sasa mimi naunga na jiko la kupikia kule. Baba hii gari tumeikodi. Hii gari namjua mwenyewe bwana. Inakodi. Welcome. Twende. Ah, twende. Hey. Sasa wewe unakuja nani anaendesha sasa? Huh? Jamani jisikieni. Gari yangu haina breki. Kazi mnayo. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Jamani hakuna mtu mwenye idea kuendesha gari hapa. Huh? Afa tucheki, washa gari tuondoke na kwambia wewe. Sorry boss. Lakini msije mkasema sikuambia jamani. Weza ni tunakuchekia si tuko serious hapa. Sawienu bwa. Ah ndo tunaondoka hivyo. Umesikia wewe mwacha ujinga basi ndugu yangu. Alafu usipite hiyo njia pale kwa dazeti pale pita huku wengine tuna madem zetu. Kwani ngoje. Eti. Unapitia sehemu gani? Usije kupita kwa hiyo kazini. Njia yote tunapita. Mimi napiga simu na dharura nafika nje na nakuta vyombo. Kuacha ujinga sio kupita maeneo ya kazini kule. Twende. Ano nondoka hivyo. Ah. Unasikia Steve? Hapo ulipopakani pabaya watu wanakuona afu wanakujua afu wewe ni image. Bora ungejibana kama mimi hivi. Na watu wakikuona wanajua tumefukuzwa wote wanajua ulipo wewe mimi na mimi nipo. Wanajua kama wewe umefukuzwa na mimi nimefukuzwa. Unaniuia brand. Jifiche. Bwana vipi bwana? Ah. Mwacha hivi. Ila kweli yeye. Wewe hapo unaonekana waje expose. Nyosha mbele dereva, nyosha mbele kule. Nyosha. Ukiona watu kimbiza. Usikate kwa nyosha. Ukiona watu kimbiza. Umesikia dereva? Ukiona watu kimbiza. Hapo kata kulia, kata kulia. Gari kata kulia. Gari yako haitoi moshi watu asituone. Yeah? Umesikia? Ukiona watu kimbiza. Steve inama inama. Ndaro hiyo miguu yako hawezi watu kuijua kwe? Huh? Hiyo miguu Ndaro watu hawezi kuijua? Oya kama na nani? Nini tena dereva? Huh? Siniliwambia lakini. Nini? Wewe dereva ujinga hapo kuna watu. Washa. Washa bwana tuchoresha hapa jao. Ya shuka hapo kuna watu hapa ujinga. Yaani hapo ndio mpaka kwanza itoe kidogo. Hapo kuna watu acha ujinga washa gari sisi. Tuni tukasomea hata polisi. Kaa ndani tukusukume. Kaa kaba sasa. Kaa humo. Eh. Hapo kuna watu sina. Huh? Ai, piga! Piga! Hapo, hapa iwe kuwaka hii kwanza. Wazi cheki wapita huko ndo umewaita. Sio nimeasemesha. Sasa unawasalimia vya nini na wewe naye cheki? Tujifanye kama tuinjui mimi sio. Hapa tukitoka hapa tunapitia Sinza kule kule. Tuko kwa naenda tunasubiri gari kubwa hapa.
Dugani! Tumsubiri papa kidogo. Tumsubiri. Tukizuru unajua hili. Hebu ngoja kwanza. Hebu na hivi mtu una maji vipi? Kama sio vituko ni nini? Wewe si siku zote unalalamika kwamba maisha magumu. Umeona maisha? Umeona mtu anajijua hana vyombo. Alafu anahama mchana. Hauoni usiku. Huh? Ana TV, ana kitanda, alafu anahama mbele za watu. Alafu utakuta wanalala chini, godoro wanalaza chini. Wakipanga na siafu. Yaani mimi ningejifanya hivi, nichukue vitu. Nishindilie kwenye godoro, yani nikunjie hivi. Funge wewe. Najua kama nimeenda kununua vitu used. Kulikoni hivi jamani kweli? Utakuta ni wanaume mazima. Yamemsuhusia dereva mwenyewe yameona. Uwe. Nani anaogwe hivi? Ni aibu. Kila maisha ndo alivyo. Kweli mtu kama kijana. Hata sisi tulitoka huko. Sawa, maisha ni magumu. Unakosa hata mapazia. Mle hamna hata mapazia. Amefunga duka. Mngeangalia duka la jirani pale. Ah, kuna kitu nataka. Jua kali. Vipi hapo? Mnaishi wapi? Yembo. Hapa mmeona fresh. Twende tuni. Tayari nini? Ah, tafadhalini bwana. Kibisha asili mbe ilikuwa ipoe tu. Kurekebisha nini? Ah, jamani. Jamani, si tuko pamoja na mimi nyinyi? Pamoja nini na nani? Kwamba nini? Hebu acheni masiara, unajua mbona unaenda jamani. Tuondokeni jamani. Hivi ndio mmenikodi nini? Wewe hatukujui, hutujui. Ona hapo tushoba. Wewe, hivi nyinyi mnamuelewa huyu? Unajua? Ngoja Steve. Amefunga duka. Kwa mimi naondoka yeye. Mngeangalia duka la jirani pale hivi. Nauliza hivi. Angalia eh? Yapo maduka hapo nyuma. Mawili mapacha hapo. Wewe nenda bwana, si hatukujui bwana. Nauliza kwa mara ya pili. Jamani, nawafananisha kweli? Na nikukodi na wewe, hebu tusiwe kujunya heshima, sawa? Wewe mmesema nini? Ila kama yuko serious, tusitafute sifa mbele ya mademo, anaweza kaondoka na vyombo. Nani bwana kujua wewe? Nenda. Amnifahamu? Nauliza tena. Toka, shavu wewe. Eba, mbona lazimisha? Wewe mwizi au? Unaforce undugu. Narudia tena ya tatu. Nawafananisha? Sio sisi. Basi, no repeat again. Tufanye kitu kimoja, jiwe moja kwa ndege wawili. Sio nyinyi bwana, sorry. Binadamu wewe. Sio nyinyi. Sisi tunasubiri nani request yako? Tunaikoanisha duka. Ndaro naondoka kweli. Ndio nyinyi au sio nyinyi? Sio sisi. Asante ni wakija mtawaambia nilikuepo. Wow.